mimi ni mwandaji wa movie, pia ni msanii wa movie, na nilikuwa na mke, sawa, kwa hiyo yule mke pia nimepatana naye katika mazingira ya movie, sawa, lakini baadaye tukakubaliana, tukaishi baada ya muda fulani hivi. Tumeishi miaka mingapi? Tumeishi kama miezi kwanza kabla ya ndoa, sawa, alafu baadaye akaniambia kwamba mimi kwa mazingira yako nimependa ili niishi na wewe, kwa naomba tuoane, niko tayari nibadili dini, sawa. Kwa hiyo akakubali, akaingia kwenye Uislamu kwa maana akasilimu, na baadaye tukafanya maandalizi ya ndoa. Kwa hiyo kweli kipindi hiko nipo nafanya kazi na Wachina, kwa hiyo pia mabosi wangu wakashiriki kunisaidia, ndoa ikafanyika, lakini nimeishi naye kama miezi sita ni baada ya ndoa. Baada ya kuishi naye ndani, yani ndani ya ndoa miezi sita, sawa, akaanza kuwa na mabadiliko fulani hivi. Yani target kubwa alikuwa anapenda sana kwenda kushuti. So kutokana na mimi nimeshaingia naye kwenye ndoa na nikiangalia mfumo wa ndoa hauniruhusu mimi kumruhusu yeye kama mke kwenda pasi na mimi kumsimamia, tukawa kidogo tunapeana changamoto pale. Na kipindi hicho mimi nilikuwa busy na Wachina, kwa hiyo sikuweza kumpa nafasi ya kuwa anafanya nini? Anaenda kushuti. Na target yangu mimi ilikuwa nimwambie kwamba baada ya mimi kumaliza mkataba na Wachina, so ndo nitakuwa naandaa mimi kazi zangu. Lakini kuweza kukuruhusu wewe kama wewe ukafanye kazi pasipo mimi kuwepo ni kitu ambacho kidogo kwa vijana sasa hivi tunakuwa hatuna uaminifu sana. Kwa hiyo mambo yale yakawa kwake yeye akawa amembana, yani akawa anahisi kwamba labda game ndo yani imemkata au hatoweza tena kufanya sanaa, akawa ameshindwa kuvumilia. Akaniandalia vitu fulani kama magonjwa yani. Kwa hiyo akaniambia naumwa na nini, sawa, ugonjwa tukawa naangaika nao hospitali. Ugonjwa gani ambao alikuwa anaumwa? Akawa ananiambia anaumwa bawasiri. Bawasiri na hiyo ni bawasiri. Nikahangaika kwa sababu nikahangaika hospitali, akasema ugonjwa ili kuweza kutibiwa vizuri utafute kwenye tiba za asili. Kweli nikawa tumehangaika sana kwenye tiba za asili. Kweli akawa anapata tiba inapungua pungua kiasi. Baadaye tukawa tumekubaliana na baba yake kwamba aende kidogo kwao, sababu yule ni mkazi wa Iringa. So kwa hiyo baba yake tukakubaliana kwamba aende kule na akatumie zile dawa kidogo, atakapokuwa ipo tayari atarudi. Kipindi hiko nipo sehemu moja, nipo nafanya kazi kiwandani kwenye kiwanda cha tires. Kwa hiyo na mimi pia mkataba wangu na Wachina ulikuwa unakaribia kuisha. Kwa hiyo nikamwambia kabisa, wewe basi nenda, mimi nitakapomaliza mkataba, sawa, nitarudi Mbagala. Kwa hiyo tutakuwa Mbagala na mimi pia nitakuwa free, kwa maana tutakuwa naandaa kazi zetu, sawa, production zipo, kwa tutaandaa kazi zetu na tutakuwa tutafanya kazi. Kweli tukakubaliana hivyo. Kwa hiyo nikamtafutia sehemu dawa, akachukua dawa, siku hiyo akaniambia sami kesho naondoka. Umeona? Sasa kipindi nakutana naye nilimkuta amepanga, sawa, kipindi kwa alikuwa anakaa Goba. Kwa maana hata kipindi nakuja nambadilisha mimi namtoa Goba, kuna baadhi ya vitu vyake alikuwa amevichukua. Kwa maana kama kulikuwa kuna godoro kule na gesi akawa amechukua, amekuja navyo kule. So nikawa nimeishi naye hivyo. Kwa hiyo siku ile ambayo nataka kuondoka, akaniambia kwamba kwa sababu kule nyumbani kule ninapokwenda, sawa, yani na wadogo zangu alafu wanalala chini, kwa nini ile godoro nisifanye nini? Nisilichukue nikalipeleka kule nikawapelekea. Mimi nikamwambia naona kama utatumia gharama nyingi njiani kwa sababu ya kusafirisha godoro, kwa nini wewe usifike kule alafu mimi ukaniambia bana mimi nimefika huko alafu na changamoto labda ya hiki, bora nikutumie pesa ununue kuliko uondoke na godoro. Akanambia hamna, mimi bora niondoke nalo, mbona umeanza kunizuia kusuhiri? Hamna, mimi naenda nalo. Nikaona tayari kama kuna changamoto fulani. Mimi sikupinga, nikamwambia basi hamna shida kwa sababu hatugombani na tupo katika kujenga, basi wewe chukua nenda nalo. Kweli yule akaondoka, sawa. Nikampa nauli kila kitu akaondoka. Nimekaa kama saa 5 nikampigia simu, umeshapanda gari? Akanambia nasubiria gari la saa 6 kwa sababu asubuhi nimechelewa. Nikamwambia hamna shida. Lakini kipindi naongea naye kuna vitu fulani kichwani nishaanza kuhisi kwamba mbona hayupo sehemu labda kama Ubungo pale au kama Mbezi, hayupo eneo hilo, lakini sikufikiria sana nikamwacha, sawa. Lakini
nikaja kupiga simu tena saa moja, nilivyopiga simu kule akanambia nimeshafika tayari. Mimi nikahisi kama kuna mchezo fulani upo, lakini nikamwambiaje, basi mpe simu mdogo wako, kwa sababu alivyoniaga kwamba akifika atofikia kwa baba moja kwa moja, atafikia kwa mdogo wake ambaye mdogo wake ameolewa pia kule kule Iringa. Nikamwambia mpe simu, akanambia ametoka ameenda kunichukulia maziwa. Nikamwambia ameenda kuchukua maziwa, sawa. Nikaachana naye, tukaongea tu mengine, tukabaki hivyo. Nikamwacha tena kesho. Kesho yake zikaanza tena sound. Ah, sijui mimi nimetoka, sijui naelekea kwa mama nini. Ah, mwisho nikampigia simu baba, nikambana baba kama siku tatu hivi. Nikampigia simu baba baada ya kuona mizunguko yani ile. Nikampigia simu baba ambaye ni baba yake mzazi. Nikamwambia baba, unajua binti amekuja huko, lakini mbona anaonekana kama hayupo hapo kwa mdogo wake? Akanambia basi kwa sababu mimi hapa na kutoka hapa kwenda kule kwa mwanangu sio mbali. Acha nichukue baskeli niende. Nikamwambia basi hamna shida. Kweli mzee akachukua baskeli akaenda. Alipofika kule yule hayupo, akaulizia kwamba je, huyu mtu amefika hapa? Akamwambia hajafika. Ah, sasa mbona mumewe anasema kwamba amekuja huku alafu na yeye hajafika? Akamwambia mimi taarifa za yeye kuniambia kwamba anakuja, alisema kweli atakuja lakini baadaye hajaingia. Umeona? Basi ikalazimu kwamba mzee anipigie aniambie ukweli, bwana huyu mtu huku hajafika. Basi baada ya kuona vile, ikalazimu mimi na mzee tukawa tunawasiliana na shangazi yake na ndugu, tukawa tunawasiliana kujua kwamba huyu mtu yuko wapi. Sawa, mimi nikamaliza mkataba na Wachina, nikarudi Dar es Salaam, nikapanga chumba, nikawa nimehamia Dar es Salaam. Bahati nzuri nilipofika pale kuna jamaa zangu ambaye ni mjomba wangu ambaye ana production full. Akanambia mjomba, naomba tuingie, mizari umeshakuwa free, naomba tuingie kambi. Sawa, kweli tukaingia kambi Buza, tukawa tuna shoot. Wakati huo kila nikifanya naye mawasiliano hakuna kitu chochote ambacho, yani ananizungusha tu, nipo hivi, si nipo kwa mamdogo, si nipo, lakini anambia yupo Iringa, yani sio kama yupo Da. Ila mimi nikijaribu kusoma mchezo naona yupo Da, nikawa najaribu kutengeneza kuweza kufuatilia yuko wapi. Sasa kipindi nipo kule tuna shoot movie, sawa, nikawa tunaenda ni mwezi tena unakatika yani. Nikahisi kabisa hapa kuna mchezo ambao upo. Bahati nzuri sasa kuna mtu ambaye ni director mwenzangu akawa amenipigia simu akanambia, kwani brother Mareta, wewe unasema kwamba shimeji yupo Iringa, lakini mi jana nilimpigia simu mtu, sawa, aliniomba, alikuwa anataka lenzi. Yule mtu alivyo nikamwambia kwamba mimi nitakukodisha. Ah, sasa kama nitakukodisha nikasikia sauti ya shemeji imezungumza kwa nyuma ni kwamba huyo nani fulani, ah, kama ni huyo achana naye, tutafute sehemu nyingine. Kwa sababu mimi nikajua kabisa shemeji upo naye, alafu unavyoniambia kwamba bado upo naye, mbona kama kuna mchezo fulani ambao upo. Ah, mimi nikamwambia hilo swala linawezekana, kwa sababu mpaka sasa hivi naamini kabisa huyu mtu hayupo Iringa, kwa sababu ndugu zake wote, yani kwa maana bibi yake, shangazi yake, baba yake, wote wanasema kwamba kule hayupo. Kwa hiyo sahihi kabisa huyu mtu yupo Dar es Salaam na yupo location anafanya movie. Kweli mimi nikawa najitahidi kufuatilia, nikaona bado huyu mtu hayupo. Ikabidi sana nikaongea na wazazi na nini, wazazi wakaniambia cha msingi, mizali ndugu zake wote, sawa, wanasema kwamba huyu mtu hayupo, basi toa tu taarifa polisi ili kama kuna lolote uweze kujua. Basi sawa, kwa sababu nikampigia simu kakaangu mmoja ni mkuu wa kituo Kimanzichana kule ambapo tuko tunakaa, nikamweleza, akanambia huyo bwana kwa jinsi tu anavyoonekana huyo tena hayuko tayari kuishi na wewe, sawa, na hiyo kiujumla hata kama utaileta hapa polisi, kiupande wa polisi hiyo sio kesi kubwa, kama haja kuibia kitu chochote sio kesi kubwa, hiyo ni kesi tu ya kifamilia, mna uwezo wa kukaa labda wakakurudishia tu gharama zako, sawa, ili swala zima wewe uachane naye, kwa sababu hata kama utamrudia yani anaweza tena akaendelea kufanya nini kukusumbua. Kwa cha msingi, kwa sababu wewe umeshatoa tu taarifa, basi jitahidi kukaa na ndugu zake, kama ni gharama wakurudishie gharama. Mimi nikamwambia basi amna shida. Ikabidi nimpigie simu mzee nikamweleza, akaniambia basi tuendelee kwanza kumtafuta, kama tutashindikana sawa tutajua ni nini cha kufanya. Kweli mimi nilichofanya baada ya kujua kwamba huyu mtu yupo kambi, ikanilazimu mimi niingie kwenye nani, kwenye Facebook ambao kwenye nani yangu yani.
nikatoa tangazo kwa wenzangu, yani nikamwambia bwana, marafiki zangu wote ambao mnajua mnafanya kazi na mimi kwenye masuala mazima ya sanaa, naomba huyu mtu mnamjua ni shemeji yenu, kwa hiyo sihitaji mtu yoyote afanye naye kazi. Yoyote ambaye mimi nitamkuta naye, kwa maana huyu bado ni mke wangu, mpaka nikimpa taraka ndo atakuwa sio mke wangu. Kwa hiyo nikikukuta naye hauna idhini yangu, kwa maana hilo ni tatizo la wewe kwa umekaa na mke wa mtu. Baada ya kutoa hiyo taarifa, ikawa sasa unajua kwa sababu nani yangu ni kubwa, kuona watu wengi wanafuatilia, wakaona watu wengi wakaona nipigia simu, ah kumbe ipo hivyo, ah hivyo kila mtu pole na nini inaenda. Baadaye sasa kuna mtu ikabidi afanye naye mawasiliano. Umeona, alipofanya naye mawasiliano akamtega kwamba bana, mimi nahitaji casting. Umeona, unahitaji casting, ehe, kwa hiyo sehemu fulani wapi unataka kushuti bana? Gongo la Mboto. Ah, unataka kushuti Gongo la Mboto, sawa. Na je, wewe nikipata mimi inawezekana, lakini nipo uwanja wa ndege na malizia kushuti. Kwa hiyo nikitoka nitafanya nini? Nitakupigia. Sawa. Kwa hiyo yule ambaye alimpigia ni sister yangu, yani dada yangu wa binamu, kwa maana ndo alifanya naye mawasiliano. Umeona? Kwa baada ya kumwambia vile, alichokifanya yule akaingia sasa mtandaoni kuangalia mtandaoni, baada ya kuona kwamba kuna ile ya kutafutwa ile, ikabidi ampigie tena simu sister. Kumbe wewe unaniambia sio kwa unataka kuonana na mimi, alafu kumbe ushapewa deal. Sio, akakata simu. Alipokata simu ndo akafunga moja kwa moja. Sawa? Yaani na simu akazima, akabadilisha na simu. Ikabidi mimi sasa nikawa tunazidi kumtafuta, tukashindwa. Tulivyoshindwa, bahati nzuri nikawa na namba za mama yake mkwe, ambaye kwa sababu nilimkuta yule ana mtoto. Sawa Kwa hiyo nikampigia simu yule mama yake mkwe. Tulivyompigia simu tulimpigia kimtego kwamba si tunamhitaji Angelina tufanye naye kazi, na tukimpigia simu yake haipatikani. Akasema kweli huyu mtu amekuja huku kama wiki mbili zilizopita, kaja huwa anakuja na muangalia mwanawe, umeona, anamletea zawadi na nini, alafu anaondoka. Huyo mkwe wake ni yupi sasa? Huyo mkwewe yani ameza kwa sababu ana mtoto wa kiume, sawa anaitwa Heri mwanawe. Kwa hiyo amezaa na jamaa tu kabla ya mimi kumuoa. Kwa hiyo yule mama yule anakaa Kibaa hapa, anaita Miembe Saba. Sawa, kwa hiyo yeye yule mtoto wake, kwa maana yupo kwa mkwewe, yani kwa mama wa bwana yake ambaye amezaa naye. Sawa. Kwa hiyo kule ndo kuna wakati anaenda kwenda kumwangalia mwanawe, alafu anarudi. Anaenda kule ambapo sehemu amepanga. Kwa yule mama sasa ndo akatoa ule mfumo kusema kwamba kweli huyu mtu amekuja, na kwamba baada ya kuja na hata hivyo, ila anakuja na kuondoka, ila yeye mwenyewe amepanga Kibamba, ila sehemu ambapo amepanga mimi sipajui, ila najua tu kwamba amepanga Kibamba. Sawa. Ila huku huwa anakuja, anamwangalia mwanawe, anaondoka. Kweli yule mama ikabidi sasa ni tukate simu, nikampigia sasa mimi simu. Yaani nikamwambia ukweli wote. Yule mama akasema kweli basi hiyo ni changamoto, kwa sababu ndio akaanza sasa kunipa introduction hata ya kwa nini baada ya kuzaa naye pia waliachana. Akanambia yani dada inaonekana kwamba ni kitu ambacho kashayekea katika mazingira yake hapo. Hivyo kwa maana hata yeye na mwanangu waliachana baada ya kuwa mwanangu alikuwa anafanya kazi, akaacha kazi wakarudi nyumbani kwangu. Kwa hiyo hapa wakawa wamekaa, baadaye yule binti akafanya nini? Akaondoka tu pasi na kuaga yani. Ila tu kwa sababu mimi na mapenzi naye, kwa hiyo huaga anakaa huko, hakika anarudi. Hata swala la ndoa aliniambia kwamba sasa hivi si nimeolewa na nini, lakini siku akaja tu akaniambia bwana, mimi nimeachika kwenye ile ndoa, kwa hiyo narudi tu kufanya maisha yangu mengine. Kwa hiyo tukawa anasema basi hamna shida. Mimi nikaongea na yule mama, nikamwambia basi siku yoyote kama atakuja basi utaniambia. Mama akaniambia hamna shida, kama upo hewani basi kama atakuja mimi nitafanya mawasiliano na wewe. Kwa bado nampenda. Kiufupi bado nampenda, lakini kutokana na yani hizi issue za pia ushauri, napenda kufuata ushauri. Yani kwa sababu mimi nimeingia kwenye ndoa ili niishi na mke, sio nimeingia kwenye ndoa ili niachane. Yani inanilazimu tu kama niachane naye, kwa sababu ndo imenilazimu, kwa sababu unajua unapoamua kwamba anaingia kwenye ndoa, yani tayari umeshaamua kwamba kuna mambo mengine ufanye nini? Uachane nayo. Ile kirahisi tu mtu akwambia kwamba umeacha, yani hata familia pia unajiwekea status ambayo
yani mtu atafikiria kwa nini kamwacha hivi ghafla, afu umeona kwa na jinsi ambavyo sisi tunajiwekea huku mbele, tunatamani kuwa watu ambao tutakuwa tuna watu nyuma wanatuangalia, kwa maana lazima kuna picha fulani ambayo tutakuwa tumejiwekea. Wewe umeshapeleka talaka na mkwao? Ah, bado sijapeleka talaka mpaka leo. Unaweza kumpigia simu mwanamke hapo, labda anaweza akapatikana.